Halo, habari. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Miracle's Daughter. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Baada ya wale akina Fakir na Halima kwenda kumwangalia Velina kule kwenye senta yao ya watoto yatima. Basi wale wamiliki wa sehemu ile, wale wakubwa, waliamua kuchukua vile vitu ambavyo Velina alikuwa ameletewa, ikiwemo nguo pamoja na yule jogoo, wakamchinja, wakanywa supu. Basi zilipita siku 2 huku Velina akiwa hajapewa hata taarifa kwamba kuna watu walikuja kumuona. Siku hiyo pale kituoni ilikuwa ni sherehe moja hivi ya mmoja wa mlezi wa pale akitimiza miaka kadhaa. Basi mlezi huyo aliamua kusherehekea na wenzake pale pale kituoni, na walichinja kuku kama 3 na kupika pilau la maana. Basi ile nyama ikiwa ipo jikoni inaiva, huku wale wamama walezi wa pale center wakiwa nje sasa wanakatakata viungo kwa ajili ya kuiunga hiyo nyama. Binti Velina alifika pale jikoni akiwa serious mno. Kwanza alipita mlango wa nyuma na kuingia jikoni. Binti Velina bila kujali alibeba sufuria yote ya nyama ikiwa hata haijaungwa. Japo sufuria ilikuwa ya moto, ila Velina wala hakujali, aliibeba ile sufuria mpaka eneo ambalo aliona yeye ni sahihi. Basi Velina alikaa chini na kuanza kula ile nyama ikiwa na supu tena ya moto moto. Basi Velina alikula ile nyama mpaka tumbo likakubali kwamba limeshiba. Baada ya hapo ile nyama alipeleka kwa wenzake. Wengine walikataa ile nyama kwa kuogopa kwamba Velina kaiba, ila wote wale ambao hawajali waliitwanga hivyo hivyo wakaila. Upande wa huku jikoni wale walezi walikuwa ni mshangao tu baada ya kukuta sufuria ya nyama jikoni haipo. Yaani macho yalikuwa yamewatoka kama yanataka kuchomoka hivi. Hakika mtu yeyote angewaona angedhani labda wamepata sijui na janga gani. Basi wakiwa wanazidi kuulizana na kushangaana, mara walimuona mtoto Velina akiwa anakuja huku kashikilia lile sufuria. Sio sufuria wala Velina kushika hilo sufuria kilichowafanya wale walezi wapatwe na hasira ya ajabu, bali ilikuwa ni hali ile ya lile sufuria kuonekana lipo tupu, yani nyama haikuwemo ndani. Velina, hebu tuelezee na utupe majibu yanayoeleweka. Hii sufuria umeitoa wapi? Na nyama ambayo ilikuwemo humo ndani iko wapi? Basi yule mama mwenye shughuli yake sasa, jicho likiwa limemtoka, aliuliza. Nyama nimekula yote, Velina akiwa anaweka sufuria chini alijibu tena kwa ufupi na kujiamini. Unasemaje wewe panzi? Aliyekupa hiyo nyama nani? Velina akasema, sikiliza, mimi sili cha mtu. Nimekula haki yangu. Juzi nililetewa jogoo, nyie mkamgeuza supu na nguo zangu mkagawana. Kwa hiyo leo nilikuwa na fidia yote jogoo wangu yule kwa kula supu na mimi. Velina huyo akiwa serious alijibu majibu ambayo yaliwafanya wale wa mama wamdake. Maana kwa namna walivyokuwa wameandaa meno, halafu eti unaambiwa nyama yote imeliwa. Walimdaka, hawawezi kuwa sawa kwa kweli. Basi binti Velina siku hiyo alikula kipigo cha ukweli kweli. Yaani alifanywa isivyo kawaida mpaka alijikojolea. Velina akiendelea na mmoja sasa wa yule mama. Yule mama mwenyewe mwenye sherehe akasema, Velina, ukiendelea na hizo tabia zako, hapa kituoni utaondoka. Unaenda kwa mtoto wa mitaani, sawa Basi yule mama ndo akamwambia hivyo, na aliongea kwa jazba maana nyama ilikuwa imeshampita. Basi ilibidi Velina aliondoka bila hata kujibu, ila dakika ile ile anaondoka.
wote waliokuwa waliokuwa wamempiga Velina walianza kusikia kama mikono ikianza kuwauma. Wale waliotumia mateke miguu ilianza kuuma, na wale waliompiga kwa mikono ilianza kuuma. Mwanzo ilionekana kama kitu cha kawaida tu, wakijua kwamba labda kwa sababu wametumia nguvu. Ila kila dakika zilivyokuwa zikizidi kusogea, lile swala lilizidi kuwa serious. Siku hiyo ilipita. Ilipofika asubuhi, mikono ya wale walezi ilikuwa imevimba isivyo kawaida, na maumivu yake yalikuwa sio ya kawaida. Yaani ni vilio tu vilikuwa vimetawala kwa wamama wale. Basi mambo ndo hivyo yanaendelea. Basi zilipita siku 2, viongozi wakubwa wa hicho kituo sasa wakiwa wamekaa kikao kwa ajili ya kujadili ikiwezekana wale walezi waliokuwa wanaumwa wapelekwe nje ya nchi. Yaani nje ya nchi kabisa, ili wakafanye nini? Wakatibiwe. Kwa sababu hilo swala limeonekana kuwa ni gumu sana. Umeona? Sasa basi wakiwa katika hicho kikao chao sasa, mara alitokea mtoto Velina akaingia mle ofisini, tena akiwa anajiamini. Velina akasema, waambie wajifunze kuwa na roho ya utu. Roho mbaya na tamaa zimewajaa. Kupona wanapona, ila wasijerudia. Haya yalikuwa maneno ambayo Velina aliyatamka, na yalifanya wale viongozi watazamane. Kwanza huku wakiwa hawaelewi. Wakiwa wanataka kuuliza kitu, mtoto Velina yeye akawa ameshaanza kuondoka zake au mle ofisini. Nakumbuka pale walikaa kikao, lakini wale wamama wanaoumwa wako hospitali wamelazwa. Kwa hivyo huku ilikuwa ni kikao cha viongozi tu. Basi viongozi wale wakiwa hawaelewi kwamba nini na kwa nini, ilibidi wafunge safari mpaka kule hospitali walikokuwa wale walezi ambao ndo wagonjwa. Na lengo la kwenda huko ilikuwa ni kuwauliza kama kuna kitu chochote ambacho kinamuhusu binti Velina wamekijua. Basi waseme na kifanyike. Kitu cha kushangaza, baada ya kufika walikuta wagonjwa wote wamepona. Tena kwenye mazingira ya ajabu. Yaani uvimbe wote na maumivu vyote vilikuwa vimepotea. Basi baada ya mkasa huo kutokea na wakubwa wa kituo kile kujiridhisha kwamba Velina sio mtoto wa kawaida, na ukichukulia na jinsi alivyoletwa pale kituoni, kituo kile kiliamua kumtimua Velina. Yaani binti huyo akiwa na miaka 6 na miezi kadhaa alitimuliwa pale kituoni na kuingia mtaani. Velina yeye alikuwa anajiona yupo kawaida tu, na kila anachokifanya alikuwa anaona anafanya kitu cha kawaida tu. Basi siku hiyo binti Velina alizurula mtaani bila kupata msaada. Yaani alikosa hata mtu wa kumpatia chakula maskini. Usiku ulifika, Velina alilala kwenye makorido ya watu. Siku nyingine ilifika huku binti Velina akiwa na njaa ya kufa mtu. Awamu hii aliona sasa uvumilivu ulimshinda. Binti Velina aliamua kwenda kugonga geti kwenye nyumba moja ya kifahari. Basi mlinzi wa mjengo ule sasa alimfungulia geti binti Velina. Bahati nzuri muda huo baba mwenye hiyo nyumba alikuwemo, na ndo alikuwa ndo anakuja, alikuwa ndani ya gari yeye na mke wake. Basi baada ya kumkuta Velina yupo pale getini na mlinzi anajielezea, ilibidi wawili wale washuke kwanza kumsikiliza huyu mtoto vipi. Basi baba mtu na mama mtu waliokuwa wametoka kwenye gari wakaenda kumsikiliza Velina. Velina alijielezea kama mtu mzima. Mpaka wawili wale walijikuta wanamuonea huruma na wanawiwa kumsaidia binti yule na kumkaribisha ndani. Maisha mapya kwa binti Velina yalianza, huku yakiwa ni maisha ya kifahari na mazuri kweli kweli. Basi mpaka Velina alijikuta anaona kachelewa wapi kuja pale, jinsi alivyokuwa anaishi kwa raha. Familia ya bwana huyo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Mr. Singa ilionekana kumkubali mno na kumpenda sana binti Velina. Mr. Singa ni mtu ambaye alikuwa kaoa mitaala,
yaani wanawake wawili. Mke wake mkubwa alikuwa amezaa naye watoto 5, na mke wake mdogo alikuwa kazaa naye mtoto mmoja ambaye kwa kipindi hicho alikuwa anakaa shuleni kwa sababu alikuwa yupo darasa la 2 kwenye shule za kitajiri huko. Basi Mr. Singer, pamoja na kwamba alikuwa anajiweza kiuchumi, ila mke wake mkubwa na watoto wake waliowazaa na mke mkubwa walikuwa wanaishi maisha magumu mno. Yaani kiufupi alikuwa kanogewa na bi mdogo, na alikuwa kamsahau kabisa bi mkubwa. Hata nyumba ambayo bi mkubwa alikuwa anakaa ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu, na watoto wake walikuwa wanasoma shule za kata hizi. Basi bi mdogo alikuwa anaishi kwenye mjengo wa kifahari na maisha mazuri. Haya, na huko ndiko binti Velina sasa alikobahatika kwenda na kuanza kulelewa tena kwa upendo mkubwa. Mr. Singer alijikuta anampenda sana Velina kupita hata watoto wake ambao alikuwa amezaa na bi mkubwa. Pia hata mke wake, yule mke mdogo, alitokea kumpenda binti Velina, na hiyo ilikuwa imetokana na akili yake kubwa ya mtoto yule pamoja na uchapakazi wake wa yule mtoto pale nyumbani. Basi Velina aliishi vizuri mno, na Velina hata hajui kama Mr. Singer ana watoto wengine anao. Yaani yeye alikuwa anajua bwana huyo hana mtoto, na ndio maana yeye anapendwa, kumbe sivyo. Basi siku zilizidi kusogea. Baada ya miezi kama 5 kupita sasa, Velina alipelekwa shuleni kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Alienda kukanyaga shuleni Velina. Basi Velina alianza moja kwa moja darasa la kwanza akiwa na miaka 7, na Velina hakuonekana amechelewa kutokana na mwili wake kuwa mdogo. Velina akili ilikuwa inachaji kama mtu mzima hivi. Yaani kutokana na akili yake, walimu waliamua kumpandisha na kumvusha madarasa 2 na kumpeleka darasa la 3. Alikuwa na akili nyingi sana. Basi wanafunzi wa darasa la 3 mwanzo walionekana kumcheka mno Velina kwamba katika vamia mtumbu ya vibwengo huyu. Yaani kila mtu alikuwa anaona Velina hataweza kumudu masomo ya darasa la 3 kwa sababu ni kadogo sana, haka kalifaa darasa la kwanza tu. Basi ila mshangao ulianza pale mtihani ulipofanywa na matokeo kutoka. Binti Velina kila mtihani alikuwa kapata 100 kwa 100. Yaani mpaka walimu wenyewe walikaa kikao kumjadili mtoto yule. Siku zilizidi kusogea. Ilikuwa ni kipindi ambacho wanafunzi wa darasa la 4 walikuwa wamesajiliwa kufanya mtihani wa taifa. Pia binti Velina alisajiliwa kwa sababu alionekana ana uwezo mkubwa sana. Basi hakika Velina alikuwa ni wa aina yake. Ile shule zaidi ya miaka 20 ilikuwa haijawahi kutoa mwanafunzi bora kitaifa. Hata kushika 100 haijawahi. Basi lakini sasa katika nafasi hiyo binti alishika nafasi ya 2 kitaifa kwa mtihani ule wa darasa la 4 sasa. Hakika ilikuwa ni maajabu kwa walimu na wanafunzi wenzake, mpaka walianza kumwangalia binti huyo kwa jicho la tofauti, na watoto wenzake walianza kumwangalia vibaya. Baadhi ya wadhamini wa kwenda kusomesha Velina walitaka kwenda kumsomesha Velina nje ya nchi. Walijitokeza, wanataka wampeleke mtoto akasome nje ya nchi, Ulaya. Lakini sasa ile shule walifanya kila walilokuwa wanaliweza. Wakafanya mambo tu figisu zao mpaka Velina hakwenda tena kusoma huko nje ya nchi. Lengo lao ilikuwa ni kutengeneza jina la shule ili kupitia yule binti sasa, kwamba shule ionyeshe kwamba inafaulisha vizuri, wanapata matokeo mazuri kupitia binti huyo. Basi basi siku zilizidi kwenda. Hatimaye mwaka mzima ukaomeisha. Velina alitimiza miaka 8, na walimu sasa waliamua kumtoa darasa la 5 na kumpeleka darasa la 7. Kwa sababu akili alizonazo haina haja ya kuenda kusota madarasa kwa madarasa. Basi baada ya hapo sasa, baada ya walimu kumpeleka darasa la 7, na hiyo ilitokana na uwezo wake,
Kama kawaida, baada ya mtihani wa darasa la 7, Velina alishika chati kwa mtihani wa taifa. Yaani, hali hiyo ilimfanya Mr. Singer na mkewe kumpenda zaidi binti huyo. Miaka mingine kama 4 ilipita, huku Velina akiwa kafika kidato cha 4, huku akiwa na miaka 12 tu. Ila mtoto wa Singer aliyezaa na mke mdogo ndo alikuwa kukamaliza darasa la 7. Siku zilizidi kukatika. Hatimaye Velina alifanya mtihani wa kidato cha 4, na kipindi chote hicho Velina alikuwa hajawahi kuonyesha kama yeye ni mtoto wa tofauti. Hajawahi. Velina baada ya kumaliza kidato cha 4, ndani ya familia ile ya Mr. Singer ni kama majanga yalianza sasa. Bwana huyo aliingia hasara kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi, na kampuni hiyo ilishikilia biashara za Mr. Singer zote, ikachukua kama fidia na kuchukua akaunti yake pia. Yaani ghafla maisha ya Mr. Singer yalianza kubadilika, yakageuka miguu juu kichwa chini. Maana kitu ambacho alibakiwa nacho ilikuwa ni nyumba tu, na kipindi hicho ndio Velina aligundua kwamba aliachana na mama yake anayeishi naye huko. Basi ilifahamika hivi kwamba maneno ya watu kwamba huyu bwana ana mke mwingine, ndio Velina akaanza kujua. Mwanzo alikuwa anajua yeye tu, na huyu bwana hana watoto. Basi kadri siku zilivyozidi kusogea, maisha ya Mr. Singer yalizidi kuwa magumu, na alikuwa anauza vitu kimoja baada ya kingine vya nyumbani pale. Basi ule upendo sasa kwa Velina ulianza kupungua kidogo kidogo, na huku Velina mwenyewe akigundua. Basi siku zote mtu aliyechanganyikiwa, na maana huwaga anapokea kila ushauri anaoletewa mbele yake. Kutokana na hali ya kimaisha kuzidi kuwa mbaya, huku mawazo ya kuuza nyumba yakiwa yameanza kumnyemelea Bwana Singer, mke wake mdogo aliamua kutoa ushauri. Mume wangu, kule kijijini kwetu kuna mtaalamu anatoa pesa kwa masharti ya kawaida mno. Kuliko hii aibu, ni bora twende huko. Hayo yalikuwa ni maneno ya mke mdogo wa Mr. Singer. Basi akasema, mambo ya kwanza kutoa kafara mimi sitaki. Yaani sipo tayari kabisa. Mr. Singer huyo alionekana kutokuwa tayari. Akamwambia, sasa mme wangu, mwanaume unaogopa vitu vya kawaida kama hivyo? Yule mke wako kule kaka kiasara tu, ana watoto 5. Hivi wakati wa 5 ukitoa mmoja na kurudisha heshima yako mjini hapa, wewe unaona una hasara gani, au itakuwa kuna tatizo gani? Mke mdogo alizidi kuchombeza maneno. Basi yule mume wake, maneno hayo yalionekana kumuingia Mr. Singer, na tamaa ya kurudisha utajiri wake ilianza kumuingia pale pale. Baada ya siku kama 2, kweli Mr. Singer na mkewe walifanya safari, wakasafiri kuelekea huko kijijini kwa ajili ya kurudisha utajiri wao, na huo ndo ulikuwa mwanzo wa familia hiyo kuanza kuona mambo sasa, kupishana na binti Velina. Baada ya siku 2 walivyoenda huko kijijini, siku hiyo Mr. Singer na mkewe walisafiri kimya kimya bila kumwaga mtu yeyote pale nyumbani. Alibakia Velina na mtoto wa Mr. Singer ambaye alikuwa anaitwa Vini. Mr. Singer na mkewe walirudi jioni siku hiyo, ila Velina baada ya kuwaona aliona kabisa kuna kitu hakipo sawa, na kichwani mwake alikuwa anaona mawili. Wale kuna jambo baya wanataka kulifanya, japo hakugundua ni jambo gani. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka kama 3 kupita, Mr. Singer alienda kwa mke wake mkubwa kumtembelea. Yaani ujio wa bwana yule, hata watoto
watoto wake wale ambao alikuwa amewatelekeza walishangaa mno, kwa vile yeye ndio alikuwa baba yao mwenyewe, lakini hawakuweza kupinga wala kukataa yeye kuingia ndani. Basi siku hiyo Mr. Singer alikaa pale kwake, akalala pia pale pale kwake. Basi kulipokucha alirudi nyumbani kwa mke wake mdogo. Ila kitendo cha kuondoka tu, kule nyuma sasa, mtoto wake wa mwisho tena kwa mke wake mkubwa yule aliyekuwa amezaa naye, ambaye alikuwa na miaka kama 15 hivi, aliugua ghafla tena homa kali. Hali hiyo ilimfanya mke mkubwa kupandwa na wazimu, huku akiwa anajazwa na watu upepo. Yaani siku hiyo hiyo, ikiwa ni mida ya jioni, mke wake mkubwa alifunga kibwebwe mpaka nyumbani kwa Mr. Singer, yaani kwa bibi mdogo kule. Baba Derek, nakwambia mwanangu, asipopona basi utamla wewe nyama mbichi mpaka ummalize. Haiwezekani miaka 3 ipite, halafu leo hii unakuja kwetu kutusalimia, halafu mara mtoto anaanza kuumwa. Alikuwa mzima huyu. Nimeshakwambia, yani unielewe, utamla ummalize. Haiwezekani mwanangu augue ghafla. Mke mkubwa na Mr. Singer baada ya kufika aliongea kwa jazba na kufoka. Ila mwisho wa siku aliishia kujibiwa majibu ya mkato na mke mdogo, huku Mr. Singer akiwa kaka kimya tu. Binti Velina alishuhudia kila kitu kilichoendelea, na kwa malalamiko ya mama yule, hapo Velina ndo aligundua kwamba kuna kitu Mr. Singer anataka kufanya sio cha kawaida. Basi ubishani ule ukiwa unaendelea pale nyumbani, huku mke mkubwa akiwa anagombana haswa, mara simu yake iliita, na taarifa alizopokea zilifanya mama yule azimie pale pale. Zilikuwa ni taarifa za kifo cha mtoto wake wa mwisho, ambaye alikuwa kaugua ghafla. Basi Mr. Singer baada ya kuona mkewe kazimia, aliamua kumbeba na kumtoa nje pale kwake mpaka nyumbani kwake, na taarifa za kifo cha mwanae ndio hivyo alizikuta huko. Basi msiba ule ulishtua watu, tena watu wengi mno, maana ulikuwa wa ghafla sana. Yaani mtoto alikuwa kaugua siku moja tu, na siku hiyo hiyo kafariki. Hakika maneno ya watu yalikuwa mengi, yaani kila mtu alikuwa anaongea lake. Basi siku hiyo ilipita na siku nyingine, ikiwa ni siku ya mazishi. Binti Velina na yeye alihudhuria msiba ule, baada ya kuwa ashajua ile familia ya Mr. Singer. Basi Velina akiwa pale msibani aliona mengi mno. Ndani ya jeneza la yule binti Velina alikuwa anaona kuna gogo kubwa limewekwa, na sio mtu. Ila binti Velina aliamua kuvunga tu na kuogopa kuleta taharuki kwa watu. Akaamua kukaa zake kimya, asije akaonekana mbea tena. Mazishi yalifanyika vyema, huku maneno ya watu kumuhusu Mr. Singer yakiwa mengi mno, japo kuwa bwana huyo alionekana kutojali kitu. Mida ya usiku, Velina akiwa kalala, alihisi kishindo kikubwa mno nje. Kile kishindo kilifanya Velina aamke na kwenda kukagua nje. Ila Velina pale nje hakuona kitu chochote, zaidi alimuona Mr. Singer na mkewe Mama Vini yule wakiwa wanatoka getini, tena bila hata kushtua mlinzi, na ilikuwa kwa kunyata mno. Kuna sauti ilimjia Velina kichwani kwamba awafuate wawili wale wanakoelekea, na kweli Velina alifanya hivyo. Alianza kuwafuata nyuma. Velina aliwashuhudia wawili wale wanatembea mpaka maeneo ya makaburini. Baada ya hapo, kuna kitu walifanya kwenye kaburi la marehemu ambaye alikuwa katoka kuzikwa mchana yake. Baada ya kumaliza kile kilichowapeleka kule, walitoka pale
mpaka nyumbani kwa mke mkubwa. Basi kwa maneno ya Mr. Singa aliyoyatamka, Velina kwa macho yake alimuona yule kijana ambaye alikuwa ndo katoka kuzikwa mchana akiwa anatoka ndani na kuja pale kwa Mr. Singa na mkewe walipo. Mr. Singa kuna namna fulani alifanya na yule mtoto alianza kufuata nyuma huku akiwa kakaa kimya kabisa. Basi wote hao Velina aliyashuhudia yote hayo kwa macho yake mpaka wanarudi nyumbani na kwenda kumfungia kwenye moja ya chumba pale nyumbani. Yote hayo Velina alikuwa anayashuhudia. Basi baada masaa yalizidi kusogea mpaka palikucha asubuhi. Velina anafikiria kufanya jambo, ila kuna akili ilimwambia vunga, acha tu. Asubuhi sasa Velina akiwa chumbani kwake aliitwa na Mr. Singa. Velina, kile chumba cha kule mwisho sitaki mtu akiguse wala asiingie mtu kule, kwa sababu nimetunza vitu vya muhimu sana. Sawa? Yaani hata kusogelea kule marufuku. Hayo ni maneno ambayo Velina aliambiwa baada ya kuitwa na Mr. Singa. Basi Velina alikubaliana na kila kitu, japokuwa alikuwa anajua kila kitu kwamba kuna nini na kuna nani na kwa nini anaambiwa asiguse. Siku zilizidi kusogea. Maneno kumuhusu Mr. Singa mitaani yalipungua na kidogo kidogo Mr. Singa alianza kurudi kwenye hali yake ile ya utajiri wake wa zamani. Kidogo kidogo akaanza kuendelea. Basi baada ya miezi kama 5 tu kupita, Mr. Singa alikuwa kawa na pesa za kutosha kabisa. Alinunua magari 2 na kufungua baadhi ya miradi. Basi kipindi hicho sasa Velina alipelekwa shuleni kwenda kuanza kidato cha 5 na Velina alikuwa anakaa shuleni huko. Basi Velina alikuwa mpole kutokana na kwamba Mr. Singa alikuwa anamsaidia na kumchukulia kama binti yake. Pamoja na umri wake mdogo wa miaka 14, Velina alikuwa anasoma kidato cha 5 huku kila mtu akiwa anashangaa. Siku zilizidi kukatika, hatimaye miezi kama 5 hivi na siku kadhaa zilikuwa zimepita. Mr. Singa ni kama vile utajiri ulimuongezeka mno. Kwa mara ya pili sasa, kwa sababu utajiri si umeshamnogea, akaamua kumfyatua tena mtoto wake mwingine wa pili. Na mtoto wake huyo ni kutoka huko kwa mke mkubwa, yaani alimchukua msukule. Kipindi hicho Velina ndo alikuwa karudi likizo. Alikutana na msiba mkubwa mno nyumbani kwa mke mkubwa kule mke mkubwa wa Mr. Singa. Mtoto wa pili wa Mr. Singa ambaye alikuwa na miaka kama 20 huku akiwa anakaribia kuolewa, alifariki katika mazingira ya kutatanisha. Pale mtaani kila mtu alimnyooshea Mr. Singa mkono kwamba ndo anahusika katika vifo vya watoto wake, na kwa kuwa alikuwa hakuna ushahidi wowote, yalibaki kwa maneno tu, na Mr. Singa alionekana kutojali maneno ya watu. Basi Velina alichunguza vyema, akagundua ni kweli katika kile chumba cha siri cha Mr. Singa, mtoto mmoja ameongezeka, wamekuwa 2. Velina hali hiyo inamuuma mno. Ila alishindwa afanye nini, na kitu Velina ambacho alikuwa anahofia ni kutimuliwa pale nyumbani. Asije akafukuzwa, halafu tena itakuwa shida nyingine. Ukizingatia yule bwana ndio anayemsomesha na kila kitu. Basi siku zilizidi kusogea huku utajiri wa Mr. Singa ukiwa umekuwa wa kiwango cha juu mno. Yaani jina lake la utajiri lilirudi kwenye chati kuliko hata mwanzo. Kila mtu pale mtaani sasa alikuwa anajua Mr. Singa kawafanya msukule watoto wake, na ndio maana hivyo ile amekuwa tajiri, kitu ambacho amekifanya.
Basi siku zilizidi kusogea, hatimaye miezi mingine 5 ilipita. Siku zote tajiri huwaga anatamani kuwa tajiri zaidi, huenda kuliko hata maskini alivyokuwa anatamani kuwa tajiri. Mr. Singer ni kama vile aliona utajiri alionao haumtoshi. Kitu alichokifanya, alikuwa anataka kupiga kombora lingine tena. Na awamu hii ilikuwa ni kwa mtoto wake wa kwanza kabisa, kwa mke mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Derek. Huyo ni kijana huyo, ndo alikuwa nguzo kwenye familia ya mama yake. Mama yake, yani yule mke mkubwa kule, alikuwa ndo msaada. Basi kwa kuwa alikuwa anafanya kibarua vya kawaida, ila yeye ndo alikuwa analea familia nzima tangia baba yao watelekeze. Yule mtoto alikuwa ndo msaada kwa mama yake kule. Kwa kawaida Mr. Singer, kama kawaida, siku hiyo alienda kutembelea familia yake akiwa na kilo vyake vya sukari, na lengo lake lilikuwa ni kufanya kama anavyofanyaga kila siku. Ni kweli alifanikiwa kufanya alichokusudia kufanya, na mida ya jioni Bwana Singer aliamua kurudi nyumbani kwake kule kwa mke mdogo. Basi ili tuweze kujua nini kiliendelea, je, na mtoto wake wa kwanza naye atafanikiwa kumfanya msukule? Fuatana nami katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Miracle's Daughter. Na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, ninakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa pindi tutakapoleta video zingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.